unikaribisha. Rate yenye na spread bada miezi chache nyenye kuisha. Mbona daktari wanantibu na ukali? Nilikuja na ndege kwa ruhusa ya serikali. Mini corona, nasikia mnanita covid. Mweupe au mweusi wote napeleka coffin. Nasikia mnasema disiezi wa Mwafrika. Enyewe mna roho kama bado sijawatisha. Metuma demons, high fever na cough. Nimonia beste yangu pia nimemweka box. Mnishukuru mina tetea wanyonge. Sinanga upakuzi kwa maskini ya uvibonge. Na huku kwenu hiyo rege nime stop. Nimefunga mipaka chakula muweke stop. Nobody can stop me, wasia majuju. Kile nanishinda, ni nguvu za Mungu. Sipendi kuwa, lakini mnani force. Tumia sanitizer, kula ndimu buda boss. Vitamin C, madam will help a lot. Na ukizidi kupuuza, I'm coming for your throat. Sipendi usafi, bali napenda crowd. Sipendi majia ndimu, napenda moshi na clout. Mini ko area, hata mask mkichange. Na vile ya mnipendi, lazima nipige revenge. Malazi sawa na siasa kutibi ulaya blanda hapo sawa tengeza hospitali mwache ufala lakini covid tochane na mahasla mama mboka salon kinyozi na magambla they live in hand to mouth madereva na makanga ungetwala at mapema akianani tungejipanga yeah umetoka wapi niko shua sio kwa jaja ume kuja na kifo na janga pia na uchungu na vako zako bananza kichini chini symptoms unapopa tipata wiki mbili ha unaheshima unaanza na waze hiyo ujanja yote nani alikupea hau pendi usafi uko hapa miaka ngapi hata kama ni gaji basi unataka ngapi ama umekam kutonyesha we ni mnoma ni sawa tumekubali sirudi place umetoka maprofit na mapasta wajitishe shakes na maimamu wajifiche hakuna miracles tena kwa kanisa acha tulilie mungu wetu wa Afrika juu hizi sura zetu ni wewe umezificha acha tulilie mungu wa Afrika itabidi ukae.